Turnout naweza sema ilikuwa mzuri. Register anything unusual, wanaendelea na bio, wafulana wamemaliza, wasichana ndio wanaendelea na so far tunaendelea mzuri. Kwa sababu ya equal distribution kwa kila ward within the sub county, wakati wanamaliza bio wanakuja wana line up kila mtu kwa ward yake for the purpose of equality in distribution. Wale walijitokeza, tumeenda several stages, several levels ya ku verify documents, mambo ya physical check, na kufikia sasa tumebaki na watu 20 wale wamefika this stage tuko.